Wakaguru walisema afadhali ya uzee kuliko uzembe. Kinachofanya watu wanashindwa kuwa bunifu ni uzembe wa kufikiria. Kwa sababu kufikiria ni kazi ngumu sana, ndio maana watu wengi hawapendi kufanya. Kuna watu wanayumba kwa sababu wanatumia nguvu kubwa kujifananisha na watu wengine au kuwa kama baadhi ya watu, wakati walizaliwa hawafanani na mtu. Chanzo, uvivu wa kufikiria. Waliulizwa akina dada, hivi ukiacha ngono, ni kitu gani kingine unachoweza kujivunia kumpa mwanaume uliye naye kwenye mahusiano ambacho akitoka kwako hawezi kukipata kwa mtu mwingine? Kuna ndoa zimevunjika kwa kukosa ubunifu. Kuna biashara zimekufa kwa kukosa ubunifu. Wapo viongozi wengi tu waliopoteza madaraka pia kwa kukosa ubunifu. Swali ni kwamba kama unafanana na wengine, nani atahofia kukupoteza? Maana hata usipokuwa wewe, si atakuwa tu mwingine unayefanana naye. Kuwa mbunifu maana yake ni kuvunja sheria, kanuni na taratibu bila kuwa na hatia, au kufanya kitu ambacho hakikuwahi kufanywa kabla. Kwa lugha nyingine tunaweza kusema ni kufanya kinyume na mazoea. Kwa mfano, wanaofanikiwa kwenye ulimwengu wa biashara sasa hivi sio wanauza bidhaa, bali wanauza thamani. Na thamani inatengenezwa na ubunifu na uvumbuzi. Na ubunifu na uvumbuzi vinaenda pamoja kama pwagu na pwaguzi. Pengine ni kama kitu kimoja, au ni kama Bakari kumuita Beka au Muhamedi kumuita Mudi. Ukiwa kipekee, watu watakuhitaji muda wote. Utakuwa na thamani ya muda mrefu kama kisu cha buchani kuisha na makali yake. Kubali watu wakushangae. Kubali watu wakupinge. Kubali wakukosoe. Ila ishi kama wewe mwenyewe. Usiishi kama wao, kwani watu hupenda kusaisha japo ni ngumu wao kuwa sahihi. Kimsingi ni kwamba haihitaji ubunifu sana kutambua jibu ambalo si sahihi. Ila inahitaji ubunifu sana kutambua swali ambalo si sahihi. Jitahidi uwe mbunifu, waoneshe watu tofauti ya wao na wewe. Yaani waoneshe kwamba mbao ni mbao na bomba ni bomba, na tofauti yake ni kwamba mmoja anaoza kwa mchwa wakati mwingine anaoza kwa kutu. Mfano, leo ikitokea harusi ambayo bwana harusi atavaa shela na bibi harusi akavaa suti, hiyo harusi itajulikana nchi nzima kwa sababu haijawahi kutokea. Nachojaribu kukushauri hapa ni kwamba fanya iwe ngumu kuwa kama wewe, kwa wewe mwenyewe kupata tabu kuwa wewe, kudhirisha ule msemo wa Kiswahili, aliyetangulia katangulia afuataye akazane. Ukiwa kipekee utavutia na utafaa. Kumbuka kila kifaacho huliwa, lakini sio kila kilioacho kinafaa. Na ni dhahiri kwamba ukila kilicholiwa hutaona utamu wake. Penda kuwa mbunifu, japokuwa tofauti ni ngumu kwa sababu unapaswa kufanya vitu vipya kila siku. Hata wimbo mzuri huchosha ukisikika sana. Kuwa mbunifu, watu wakujue, uongeze thamani, kwani asiyekujua hawezi kukuthamini. Kuwa tofauti.